Asifiwe Yesu pastor. Amen. Mimi nimezaliwa Kitui lakini nimehamia Isiolo. Niko naishi. Sasa nilikuwa nimeajiriwa kazi Kitui County Government, lakini wakati wa campaign nikafutwa kazi. Nikaendelea na campaign, lakini wale nilikuwa na wakampainia wakanisahau kabisa. So nikahamisha makao yangu na watoto wangu wawili, nikahamia Isiolo kufanya kazi mimi mwenyewe ya duka. Nikafungua duka yangu. Sasa mashida ikawa mengi, nikaona matatizo ni mengi sana pastor. Nikajaribu kujiunga na Illuminati. Wakaniitisha picha zangu za birth certificate za watoto na zangu na picha yangu nikiwa uchi, nikatuma. Alafu baadaye nikaanza kuota nikifanya mapenzi. Asubuhi nakuta kweli ni kama nimefanya mapenzi. Alafu nikitembea kama ni kwa club hivi, nikimpenda mtu yote ananifuata. Asubuhi tukimalizana mimi namchukia kabisa. Ananitoka kwa roho kabisa. Nimekuwa nikiota hivyo na wewe ukipenda mtu anakufuata tu. Hajui kwa nini anakufuata? Hapana. Na tukimalizana roho yangu inatoka kwake kabisa na mblock. Sitaki kabisa kumuona. Kuna wanaume wengi wamenipenda wako na pesa, lakini hiyo roho ya kuwapenda hakuna kabisa. Na wanaume ambao hawana pesa pia. Na ulipeana picha yako na nini? Birth certificate. Umescan? Nikatuma. Ukatuma? Na nini? Na picha yangu nikiwa uchi. Pia ukatuma? Nikatuma. Na nini? Na picha ya ID. Ukatuma? Nikawatumia. Sasa walikwambia watakusaidia na nini? Walinitumia kitambulisho, wakasema nimejoin, bado ni initiatiwe, nikaanza kukataa. Wakasema nimebakisha tu stage moja nikuwe full member. Hebu irotetishe hii. Hii ni kitambulisho rasmi ya kuabudu shetani. Illuminati Brotherhood. Name Mwendwa nani? Dorcas. Occupation hakuna. Current city Isiolo. Device ID. Hii ni namba yao sasa. 7B838B9AC42. Nisisome yote. Wengine washaichukua huko. 1G6E7B. Sasa hii watu wa Illuminati hamwezi kufunga hii kitu. Fungua. Age 37, sex female. Hii unapewa wapi? Ukishatuma picha yako wanatengeneza huko headquarter, alafu wanakutumia. Headquarter iko wapi? States. America? Wanakuambia vizuri kabisa headquarter iko America. Wamesema kabisa hata hiyo namba si ya huku Kenya. Sasa umebakisha stage moja alafu nikuwe full member. Faida ni nini?
mautajiri, VIP pass kwa airport yoyote international, nyumba country yenye nataka. Wewe unawapatia nini? Roho yangu, my soul. How do you sell your soul? How do you give them your soul? Mimi hata sijui vile niliamua kujiingiza, nilijipata tu nimeanza. No, wanasema what do you give them in exchange to whatever they give you? What are the conditions? Kumkubali shetani. Unakubali shetani? Yes. Shetani kuwa nani? Kuwa yeye ndio Mungu wako. Ehe. Unasema hail Lucifer. Unasema hail Lucifer. Sio Mungu. Ehe. Ukimkubali unakubali masharti yao. Ehe. Pesa zenye watakupatia watakuambia vile utazitumia. Kuna wale ufai kupatia, kuna wale unafaa kupatia. Okay. Tuanzie hapo. Wale wakupatiwa ni nani na wale wasio wakupatiwa ni nani? Wao wenyewe watakuambia nani utapatia ukimaliza stage ya mwisho. Inaweza ikawa usipatie wazazi wako na usiwaone kabisa. Usiwaone kabisa, hata usiwasaidie na pesa yako. Haya, kama ni mgeni umekaribisha kwako na akutukane ama akufanye chochote, unafaa umuue. Umalizane naye kabisa. Mgeni ukimkaribisha akutukane kwako kwa nyumba yako ama akudharau, unafaa umuue. Usimpe nafasi ya kuishi. Sasa utamuua na nini? Unamuua tu. Unaweza ukampiga risasi, ukamchinja. Hautashikwa. You just destroy the person. Hautashikwa. Ukishikwa kuna wale wakubwa wanakutoa. Wanakutoa wapi? Ukishikwa watakutoa tu polisi and the case is closed. Watakuja? Watakutoa kupitia pesa. Kupitia pesa? Na kesi imeisha. Na kesi inaisha. Hiyo ni condition ya pili, mtu asikudharau. Na condition ya kwanza ni lazima ujue ni nani unampatia pesa. Condition ya tatu, usiue mnyama yoyote, ila kama unataka kuumla kama mbuzi hivi ama kuku, usichinje mnyama yote, hata kama ni nyoka usimuue kama haja kufanyia madhara yoyote. Kama ni nyoka unamwacha anapita, mnyama yote hatari unaachana naye anapita, lakini akikuvamia ndio utamvamia, lakini asipokuvamia muache kabisa. Condition ya ine kama iko. Ya ine nayo, usifikirie tendo la penzi na mtu yoyote kama yeye mwenyewe hajafikiria tendo hilo na wewe. Wewe hauruhusi kufikiria. Yeye akifikiria mko tayari sasa. Na kuolewa? Kuolewa hauwezi olewa. Labda wewe mwenyewe utafute mwanaume uishi naye, ukimalizana naye unamtupa, unatafuta mwingine. Sio yeye ndiye anakupenda. Na hawezi kataa. Hawezi. Na sacrifice mnatoa gani? Inategemea pia kwa sacrifice. Stage ya mwisho ndo watakwambia chenye wanataka kutoka kwako. Na stage ya mwisho sijatifika kabisa. Unastahili kufanya nini ufike? Ninastahili kuwa initiated. What kind of initiation? You go there. Kwa kanisa yao. Iko hapa Kenya? Watakupatia agent. Ziko hapa Kenya? Ziko Nairobi, iko Mombasa, iko Kisumu, iko. Kwa nini hazifungui? Zimesajiliwa? Kusajiliwa sijui, manake kwenda pale you need a special code. Na ndio code nilikuwa nangoja wanitumie. Ukishapata code hiyo, agent akikupigia, you identify yourself with that code. Unampa location, pin location, and then unachukuliwa from there. Kuna makanisa Illuminati, kuna sehemu za Illuminati ambao wanaabudu shetani. Iko kabisa. Hii Kenya hii. Hii Kenya. Kisumu, Nairobi, Mombasa.
Mpaka wana vitambulisho. Kuna na wao wanajuana? No, hamjuani unless I introduce you. Sasa wewe utajua mimi ni member na mimi najua ni member. How are you introduced? If you see my wealth, source of riches. How if I see your what? My source of riches, unataka sana kujiunga. Siwezi invite immediately mpaka nichunguze una nia gani na kutujoin. Nilionanga mtu mwingine kwa TV akiojiwa akasema kwa kikundi chao ni lazima uchunguze mtu ujue ni kwa nini, na ni mtu mkubwa sana. Na hizi vitu viko tu, hizi ndio vitu vinazima kanisa. Sababu hizi vitu vikiwa na madhabahu yao kwa nchi hii, mpaka Illuminati iko na madhabahu yao kwa nchi hii, labda niwe nimefariki, nitazibomoa tu zote kwa maombi. Sikizeni watu wa Mungu, let us be spiritually awake. Ulikuwa unasikianga Illuminati kwa TV, hii kitu ni kweli, na wako na makanisa yao, na wako Kenya hii, na wanafanya ibada. Kwa hivyo devil worshiping imekuwa rasmi Kenya. Tunashukuru Mungu tuko na rais ambaye ameokoka. Mtu sasa, wewe hawajakupa utajiri bado, hata mambo imekuwa mbaya zaidi. Na ukiwauliza nimefanya kwa block, manake hizo ndoto nimekuwa nikiota nikifanya mapenzi na mwanaume. Nikiamka asubuhi nakuta nimetembelewa, nikienda kuoga, nikitoka bathroom after 5 minutes naanza kusikia harufu inatoka kwa mwili wangu. Sasa unateseka badala ya kubarikiwa. Sasa nikafungua biashara. Ulikuwa unawasiliana na wao? Nilikuwa tunaongea kwa WhatsApp. Wewe mnawasiliana kwa WhatsApp? Hawapigi hizi zingine? A direct line, ukishapata code ndio utapigiwa na agent akuchukue akupeleke kwa. So hapo ndio watakuitisha kile wanataka utoe, ndio wakupe ufunguo wa utajiri. Ulisema uli join vipi? Nimekwambia vile nilikuwa nimeanza kuteseka, nikaona sasa nimejaribu church, nimeenda mpaka Uislamu, nikaona wacha tu. Ulijaribu church hakuna faida. Ukajaribu Uislamu hakuna faida kabisa. Ukajaribu siasa hakuna faida. Hiyo ndo wasi. Sasa ukasema unajaribu shetani. Nikaona acha sasa nijaribu. Mimi wakiniitisha nilikuwa tayari niwapatie mzee, sababu wako hapo anazeeka bure. Ulikuwa tayari kuwapatia mzee? Maana yuko anazeeka tu bure. Anazeeka? Kwa nini? Baba ako hapo tu nyumbani anazeeka. Babako? Ulikuwa uwapatie babako? Asizeeke bure. Asizeeke bure. Na sasa wewe mtu akikutoa wewe? Mimi tuseme mtoto wako amejiunga na wao, aseme mamangu ni maskini anateseka bure, chukueni. So sadaka yako ambao uliweka tayari ilikuwa ni baba? Na mama? Mama alifariki tukiwa wadogo.
Ukasema mzee anazeeka bure? Sababu naye mzee ilifika mahali akatuachilia kama watoto wake. Akatekwa nyara na mwanamke mwingine ambaye ni bibi ya ndugu yake. Na wewe hujawahi teka nyara mwanaume mwingine? Kimacho macho Na ukaenda naye? Si mmoja. Kama ngapi? Kama ngapi? Wakati nikiingia klabu tu wananunua naangalia natizama atakaye nipendeza tu. One look atakuja kwa meza yangu. Unamwangalia hivi? Amekuja kabisa. Sio yeye akupende. Ni mimi nimvute. Kwa hivyo kuna wanaume ambao wameenda na wanawake, sio eti hao wanawake ni wazuri ama huyo mwanamke ako na nguvu kwa macho. Hata siwezi nikakueleza ni namna gani, lakini vile tu umeingia klabu, mara mtu amekuja ameanza kurusha mistari na kuja kwa wakati umeingia klabu. Mistari kama gani? Nimekuona umeingia nikapendezwa na wewe. Hiyo ndio mistari. Sijaiendesha gari kubwa, leo nataka niendeshe kubwa. Hajawahi endesha gari kubwa? Sasa gari kubwa ni wewe? Hiyo ndio mistari. Wanangu, sijui leo ni siku gani? Ni Wednesday. Hii siku inafanana na siku ambayo Ayubu alizaliwa. Unajua Ayubu alilaani siku yake ya kuzaliwa. Sasa baba yuko? Yuko. Nani? Baba. Babangu mzazi yuko. Lakini kwa sababu ya mateso ukablock Illuminati. Hawakufikii? Hapana. Hawanifikii wao, lakini mimi naangalia kwa status zao vile wanaendelea. Kwa status ya WhatsApp. Mko na status? Ninaona status zao wanapost saa nyingine vile watu wamepata pesa. Watoto wanajua huko? Watoto wangu wanajua niko Nairobi, nimeenda kutembelea ofisi ya. Wanajua umeingia Illuminati? Hapana, hawajui. Lakini walisema nikiingia niende peke yangu. Wao wakule ugali na chumvi. Hawataki pesa ya Illuminati. Walikwambia hivi? Waliniambia hawataki kabisa. Kwani wako na miaka mingapi? Mmoja ako na miaka 16, atakuwa 17 ya July 11. Mwingine ako na miaka 8, atakuwa 9 September 20th. Baba yao? Huyu mmoja first born babake alifariki ndege ajali. Second born babake ni mtu tu nilivuta na macho pia. Sijui wengine wewe ulivuta na nini? Hii ni status. Hizo ni pesa. Hizo ni dola zinahesabiwa. Hivyo ni vile watu wamepata pesa. Unapata pesa, unapewa mashini yako ya kuhesabu pesa kwa nyumba. Ni hiyo. Hii ni nyingine. Sasa hiyo ni kodi ya huyo. Ni tarehe. Ni? Tarehe. Sasa huyo ni mwingine. Kwani pesa wanatoa wapi? Na wewe sasa ukiona hizo walisema nikiwa expose nitakuwa wazimu.
for 666 days and nights. Kwa hivyo kwa mwaka mzima 666. Hiyo ni mwaka mzima. Wanasema utakuwa wazimu. Ukiwa expose. Hivyo mlikuwa mnawasiliana kwa WhatsApp? Tulikuwa tunawasiliana kwa WhatsApp video call, WhatsApp call. Video call unamuona? Unaona sura yake? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa tuongee. Maandiko yanasema Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, fedha na dhahabu ni mali yake. Mtu ameenda kanisani, ni mgonjwa haponi, hawezi funguliwa hata kifedha, ataenda kwa mganga. Akikosa kwa mganga anaenda kwa Illuminati. Kwa sababu gani? Hii ndio maana watu wanasema kwamba mtu sasa akiwa na nguvu za Mungu ni Illuminati. Sababu watu wamejaribu kanisa, haiwezekani. Amen. Ikiwa church is powerless, watu watadhania nguvu za Mungu ni za shetani. Sasa ulikuwa unataka nikusaidie wapi sasa? Ulikuwa unataka nikusaidie wapi? Unatafuta? Hii sasa wakati niliamua kwa block nikaingiza biashara yangu hii hapa. Lakini wiki 2-3 ilikuwa imeisha kabisa. Hii ilikuwa ni biashara yangu. Biashara ya nini? Ya duka. Alafu ikaisha kwa wiki ngapi? Wiki 3 imeisha, hakuna chochote. Pesa ilikuwa ya nani, yao ama yako? Haikuwa yao. Nilikuwa nimechukua deni. Ushalipa? Bado. Kwa wiki 3 hii kitu imeisha. Kabisa. Hakuna chochote. Kabisa. Sasa sijui ni vile niliwatoroka ama nisijui. Sasa unatakaje sasa? Ulikuwa unataka nikusaidieje sasa? Mimi sasa nimekuwa nikifuatilia hii kwa TV. Nikiwa Nairobi. Manake hiyo duka baada ya kuisha niko na wiki 3 sasa Nairobi. Kwa nani? Hakuna mtu, nilikuwa tu naenda kwa hizo maofisi za hao wanasiasa. Sasa pesa unatoa wapi na unalala wapi? Saa ingine nilikuwa nalala bus park, naamka naoga kwa bathroom za bus park. Saa ingine ninatumua pesa, napigia tu mwanasiasa namwambia si jakula lunch chochote kile, ananitumia pesa, naenda nakomboa room na lala. Anakujua? Mwanasiasa ananijua kabisa. Haya, saa ingine napigia the same mwanasiasa wengine. Ananiuliza niko wapi, namwambia mahali niko. Anakuja, ananunua sapa. Alafu ananiambia ametamani kuwa na mimi siku mingi sana. Mimi naona kweli sina mahali pa kulala. Mwambie ende achukue room. Anaenda anachukua room, tunakuwa na yeye siku 2. Sorry? Siku 2. Pana siku moja tu. Yaani amekuwa kinitamani siku mingi wakati wa campaign. Sasa juu anaona niko desperate, anaona kuna chance. Namwambia chukua room. Anachukua room. Akichukua room yetu tukimalizana, yeye ananiachia kama za chakula breakfast na maybe matumizi kidogo, yeye anaenda. Sasa hapo umebaki na pesa ya breakfast na ya matumizi kidogo. Na matumizi kidogo. Unasubiri mwingine tena? Naamka sasa naenda kwa maofisi. Hizo ofisi zenyewe natafuta appointment hakuna. Hao wanasiasa niko na namba zao, wengine ni wakubwa zaidi kabisa, nampigia simu hashiki, lakini wakati wa campaign alikuwa akipiga yeye mwenyewe. Hashiki. Sasa ikafika mahali nilikuwa nataka nipite kwa barabara kama gari zinapita, inigonge tu. Sababu umejaribu kwa Yesu ukashindwa, Uislamu ukashindwa, kwa shetani ukashindwa. Sasa nikufa. Kwa nini haukujiunga na shetani kabisa? Nilifuata mafunzo yako, nikaona pale hakuna usalama. Manake nitaingia pale waniitishe mzazi, baadaye waniitishe mtoto, baadaye mimi mwenyewe. Kwa hivyo haya mafundisho ndio yalikutoa kwa Illuminati kabisa. Jamani, si wangerudisha hii station saidia. Si wangerudisha hii station saidia watu.
Hata yule ambaye ako na uwezo wa kuongea na wao, si aongee na wao tu, arudishe isaidie watu. Tunalipa mamilioni 10 na kuenda mataifa 8 ukiongeza na Kenya. Hatuko hewani bure. Tunalipa milioni 10 na stesheni 2. Hata kama nilikuwa natafuta pesa, utaenda kwa kitu cha kutoa mamilioni 10 na just in 1 month. Lakini mtu akipata mafundisho na achane na Illuminati, jameni, hata kama ni milioni 100 bado inafaa tu. Kama mtu ananisikia na akona uwezo, mimi nakuomba tena, nanyenyekea tu kwa heshima sana, kwa ajili ya hawa ambao wanasikiza injili na wanaokolewa, na kusii tu kwa jina la Yesu. Yawezekana sifai, lakini nadhani hii injili inaweza ikasaidia mwingine, na ikasaidia nchi ya Kenya, na ikasaidia Rwanda, na ikasaidia Burundi, na ikasaidia Kongo, na ikasaidia, sababu dada pia ni mtoto wa mtu. Ikiwa amejaribu kanisa hakuna, amejaribu msikitini hakuna, amejaribu kwa shetani hakuna, sasa anapanga, amejaribu kwa siasa hakuna, amepanga kufika mahali across barabara, wakati huyu anaenda Kampala, sababu si unaendesha basi. Sasa yeye hatajua huyu mtu amechoka. Mimi naomba tu kwa unyenyekevu, na kama nimekosea mtu anisamee, naomba tu arudishe hiyo stesheni isaidie wengine, angalau wengine pia waokolewe. Ambao wanapanga kujiua hivyo, sisi tutamaliza kazi zetu, tutazeeka. Kama mimi nitakuja kuzeeka, nitamaliza, nitaenda kule nilikotoka. Nilikuja nikiwa mtoto, nitaenda nikiwa mtoto, nitazeeka mpaka akili rudi utotoni, nitazeeka. Lakini kama nitaenda mahali nimetoka na nisifanye ile kazi hii ya kuokoa hawa, narudia tu, kama unaniona pale ulipo, kwa ajili ya hawa ambao wanafuata injili hii na inawasaidia, naomba tu warudishie stesheni, angalau wasikize injili. Hiyo tu nimekuomba, hiyo tu. Sababu stesheni zingine kama watu wa Illuminati bado wao wanaendelea tu, wanakamata watoto wetu, wanakamata mabinti zetu. Mtu amechoka, anasema sasa mimi naenda kufa. Kanisa kama halina nguvu, tutapoteza watu, watakufa. Sisi wachungaji tutafanya kazi sasa ya kuzika washirika, because we are powerless. Ikiwa kanisa halina madhabahu, haina nguvu ya kubariki washirika watatoroka, wataenda huko gizani. Basi madhabahu iwe na nguvu ya kubariki watoto wake. Madhabahu isipokuwa na nguvu ya kuponya watoto wake, wataenda huko kwa shetani. Mami, usijiue na usiuze mwili wako. Mimi yule Mungu naye mwabudu
ako na uwezo mwingi sana sana, na uwezo wake unadhihirika kwa maisha ya watu jinsi walivyofunguliwa. Mimi nitakupa mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo leo, na nitakuombea. Maisha yako yatachukua barabara nyingine ya baraka, kufunguliwa tu, na itachukua muda mwingi. Ni sawa? Ni sawa. Nilikuwa nimekuja hii meza. Nilikuwa nimekuja hii meza ya Bwana nitubu, ndio hata nikijua Mungu awe amenisamehea. Utubu ukijua Ni hata nikigongwa na gari niwe dhambi zimesamehewa. Yesu aokoi mtu na kumwacha akufe. Atakuzuia na wazimu, atakuondolea mauti, atakuondolea umasikini, na Yesu atakupa ndoa yako. Hiyo ndio maana huwa anasema Yesu ni mzuri sana. Na huwa sio statement. Yesu huwa ni mzuri sana. Unajua, when the church is powerless, people resort to funny things. Hiyo ndio maana nilisikia uchungu mtu akisema kusiwe na deliverance na kusiwe na uponyaji. Na kama sisi tuliokoka tuokoke na tuzidi kuwa maskini, si watu wataenda kwa Illuminati wengi? Si Mungu atubariki na sisi pia, atubariki na pesa zetu. Watu wa Mungu na waombea, mbarikiwe mpaka watu watoke Illuminati waje waokoke. Abrahamu alikuwa tajiri, Adamu alikuwa tajiri, Lutu alikuwa tajiri, Yakobo alikuwa tajiri, Isaka alikuwa tajiri, Daudi alikuwa tajiri, Solomoni alikuwa tajiri mpaka mawe, dhahabu inaokotwa kama mawe. Maandiko nasema nitakubariki ushinde na mahali pa kuweka au la. Kwa nini imekuwa ya Illuminati sio ya Wakristo? Saa zingine huwa nauliza maswali mengi sana. Nauliza maswali mengi sana. Unajua, jana usiku nilikuwa namuuliza Mungu, kwani ulihama? Hauko Kenya hii, ulienda safari? Kwani Mungu kuna mahali ulienda safari? Hauko? Naamini Mungu anasema hivi, mara ile ya kwanza nilijifanya sioni, lakini sasa sitakawia. There must be an altar fighting for the sanity of the gospel. Kama hakuna, hawa watoto wetu hawa watatoroka. Kumbukeni, I tell you the truth, mimi nimesimama hapa. Kuna nyakati vijana walikuwa hawaendi kanisani, watoto hawaendi kanisani, wanaenda kwa klabu. Mtoto lazima umchune ama umchape aende kanisani. Ni kweli. Lakini leo utapata mwingine ako na uniform, mwingine ako hapa anakuambia, pastor, nimekuja kanisani, natamani nyota yangu niokoke kwanza, niende nipate alama A. Nishike mkono,
nishike mkono. Mwingine anasema, anaitwa J, anasema mimi niliacha kanisa 2021 nilipoona kanisa imekuwa kama mchezo. Hata sikuwa najua Pastor Ezekiel. Nikakuja kumjua 2022. Kwani Mungu alienda safari? Kwa nini shetani awe na madharau mpaka apeane vitambulisho vyake kwa watoto wetu? Yesu, inua mafuta mengine, watu watoke kwa waganga, kwa wachawi, kwa Illuminati, kwa warogi, waje tu msalabani peke yake. Hautakufa mama, sikudanganya. Utakuja utaketi hapo tu, utasema pastor unakumbuka, na hawa ndio watakumbuka. Vile unasikia yule mama anasema jameni mnikumbuke. Mimi tamanio la moyo wangu ni muone Yesu na miujiza na nguvu zake tu. Hiyo sababu dunia itanipa nini? Hakuna kitu dunia itanipa tu. Nikiwa hai napumua, nione huyu amefunguliwa, ametoka Illuminati, ako na kazi yake, ako na biashara yake, ako na pesa zake, ako na ndoa yake. Usiweke akili zako huko, sawa? Ni sawa? Ni sawa. Uje huko Isiolo nilitoka. Mtoto wangu alikuwa akisomea boarding school msichana, sasa yako form 4. Nilifanya msichana yangu nilimtoa shule sababu ya fees, nikamtafutia shule nyingine ya day. Lakini pia sasa kumlipia pia imekuwa shida, nimemwacha huko Isiolo. Yeye naye ananiambia hii shida ameona akimaliza form 4 atajitafutia akae peke yake, na ni mtoto msichana. Na sasa akikaa peke yake ni suluhisho? Si suluhisho. Kijana naye amekuwa akienda kanisa anakaa ni kama anataka kuwa kama pastor hivi, manake anapenda sana neno. But na mimi nikamtoa huko, nikamlazimisha kuingia madarasa. Ukamuingiza madrasa? Ikawa sasa anapoteza kilo zake, usiku saa nyingine anaota akihubiri. Ametoka madrasa akilala anaota akihubiri. Aya, nyumba nayo aishi panya, sijui wanatoka wapi panya. Lakini hao watu wa Illuminati walikwambia watakupatia nini? Utajiri na fame na power. Manake sasa mimi ni mtu wa kupenda siasa. Wanapeana wealth, riches, wanasiasa, fame, power. Wanapeana hata kwa wanasiasa? Wako wengi sana. Wako wengi sana. Bora tu usitaje mtu. Sijataja mtu, nasema wako wengi, manake pale kupata kile kiti si rahisi. Hizi vitu watu wanatafuta si rahisi. Kupata kiti si rahisi hivyo. Unaweza fikiria umepita, lakini asubuhi zikihesabiwa panabuka mwingine. Wewe mwenye mlikuwa mnafikiria ndiye siye, anakuja mwingine. Sasa hizi viti watu wachukui hivi. Kama hauko kanisani kabisa kabisa kabisa, umjui Mungu kabisa, uko kwa shetani kabisa kabisa kabisa. Mambo ni mbili. Hauwezi kuwa katikati. Hauwezi kuwa katikati. Huwezi kuwa kwa shetani na ukue kwa Mungu. Lazima uwe na kitu moja ndio upate hiyo kiti. Na inategemea
huwezi pata rahisi hivyo. Mpaka kuna sacrifice pia. Wanakupa utajiri na kujulikana. Kujulikana kabisa kabisa, na kile unataka unapata. Shetani hawezi kutupokonya nyota yetu. Unaona hii generation itatawala na Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wowote shetani anaumizwa, huwa anaamka na hasira, na hapendi mahali Mungu yuko. Na shetani hapendi ukweli. Yeye ni muongo, tena baba wa uongo. Tabia zake ni za kudanganya. Tutashinda. Mami, hivi vile nakwambia utafanikiwa tu. Nitakupa nyota tu ya Yesu Kristo. Revelation chapter number 2. Mtampe Yesu makofi mazuri.